mwanamke kivuja nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo mambo gharama ya maisha tutazidi kupigana juu yake. Pili ni mambo ya uchaguzi, mambo ya saba. Tulisema mpaka saba ifunguliwe. Juzi nipoambia wanasema saba ilifunguliwa. Nikauliza ilifunguliwa wapi? Wanasema mambo ya uchaguzi ilikwisha. Sisi kama Wazimio si watu ambao wanalalamika kwa hovyo. Mliona hapa Bomas of Kenya kulikuwa na makomishina saba, Chebucheta na wengine na wawili na wengine wanne walisema la, yale matokeo ya bwana Chebukati hayaki kwa kweli. Walisema namna hiyo mpaka wakatoka pale wakaenda kule Serene Hotel wakatoa taarifa tofauti na yale ya bwana Chebucheta. Kwa hivyo na baadaye jamaa kapiga firimbi na katoa matokeo ya uchaguzi wa halali. Kwa hivyo tunataka tuangalie hiyo saba ili tujue ni kitu gani iko ndani yake. Kwa kweli hiyo ni sharti mpaka ifanyike. Tatu, tumesema hatutaki kuona kama watu wanaingilia mambo ya ndani ya vyama vya Azimio. Kwa upande mmoja wanasema wanataka kuimarisha multi-party democracy, badilisha weka ofisi ya kiongozi wa upinzani katika bunge. Kwa upande hii unaua Jubilee, unaingia ODM, kwa hivyo unaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wale ambao wameingia kwa biashara ya umalaya ya siasa, kama umeingia biashara ya umalaya ya siasa, jiuzulu. Ile tikiti ambayo ulipewa, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Mimi nilipotoka katika chama changu cha Ford Kenya kaingia NDP, nilijiuzulu kwa bunge, nikarudi hapo kwa watu wa Langata, wakanichagulia tena kama mbunge wa Langata. Wengi walitoka namna hiyo. Marehemu Dr. Protas huko Kisii, Likoa, Umanji, Chamala, Apili Wawire, Aniri na kadhalika, wengi walijirudi katika uchaguzi. Kwa hivyo tunasema badala ya kuchukua Jubilee uende naye katika Kenya Kwanza, toka kwenda peke yako, nasimama na chama ya Kenya Kwanza au UDA, atuonane na wewe kwa kiwanja. Mwingi mwisho, wamesema Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa, ati wengine wakuna hisa mingi zaidi, wengine wana kidogo, wengine hawana. Swali ni kwamba kama kuna Wakenya ambaye hawana hisa, wanafanya nini Kenya? Wanafanya nini Kenya? Kama hatuna hisa, unatutoza ushuru ya sababu gani? Unasema tulipe 3% ya pesa yetu na nyumba waweze kujengea sisi. Tumesema ikiwa kama nyinyi mnasema mambo ya hisa, na tunataka bwana Ruto atuambie mimi kama yeye anaunga mkono mambo ya bwana Gachagua. Bwana Gachagua ndio naibu wake. Ukisema ya kwamba Kenya ni kampuni, basi sisi tutakushtaki, tunaenda kwa Umoja wa Mataifa, tuseme tunataka self determination. We cannot be treated like second class citizens, but only those who voted for Kenya Kwanza are entitled to employment and entitled to services by this government. If that is the case, then the rest of Kenyans will ask for self-determination. Tumesema hao watu wamedhulumu Kenya zaidi. Kila siku wako kwenye runinga
wanapiga kelele, wanabweka. Wanabweka kwa Kenya. Sisi kama wa Kenya tuwezi